ni katika ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa inayolenga kukagua maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ambapo amekagua kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Ruvu mkoani Pwani na kueleza kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa reli hiyo, huku akikagua ujenzi wa kituo kikuu cha treni kinachojengwa kwa mfano wa taswira ya madini ya Tanzanite kilichopo jijini Dar es Salaam. Na sisi serikali tulijipanga vizuri. Ujenzi wa reli hii kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na nyingine tunaanza Morogoro kwenda Singida unaendelea vizuri. Na mkurugenzi ameeleza hapa. Huku tumefikia 80% ngapi? Na kule nako tumeenda mbali zaidi. Na kwa bahati nzuri kote nimepita. Na Mheshimiwa Rais pia nako amepita. Lakini lazima tuendelee kupita ili waone kwamba serikali inatamani mradi huu ukamilike kwa wakati. Tunapanda kipande hiki cha treni kuonesha kwamba tayari mradi huu kwa zaidi ya 80% umeshakamilika. Tutatoka hapa Ruvu mpaka Pugu. Waziri Mkuu Majaliwa ameongeza kuwa kukamilika kwa reli hiyo kutasisimua uchumi wa nchi kwa kuwa utarahisisha ufanyaji wa biashara ndani na nje ya nchi. Faida ya reli hii ambayo tunaijenga sasa kwa ni kubwa. Kongo, Rwanda, Burundi wanataka sasa Tanzania tukubaliane nao tuweze kuunganisha reli iende kwenye nchi zao. Kwa hiyo una uwezo wa kutoka Dar es Salaam mpaka Kigali. Una uwezo wa kutoka Dar es Salaam mpaka Gitega huko Burundi au Bujumbura. Na baadaye tutatoka hapa mpaka Kinshasa sio wapi huko. Kwa hiyo hata wewe mtu wa Pugu kiamua kwenda Kinshasa, si unapanda tu kwenye treni unakwenda unajikuta umeshafika huko. Kurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC, Mhandisi Masanja Kadogosa, amesema kuwa mradi huo umesaidia kutoa ajira zaidi ya 7,000 ambapo 90% ya wafanyakazi wake ni wa Tanzania. Pamoja na kwamba tutafensi kuanzia Dar es Salaam mpaka Makutupora Singida. Lakini vile vile tumewatengenezea wananchi njia za kupita. Aidha watapita chini kwa maana train inapita juu au watapita juu train inapita chini. Baadhi ya wananchi wa Ruvu na Pugu wanaoishi karibia na unapopita mradi huo wamepaza sauti zao. Sisi kama mimi na wenzangu wengine tuna matatizo ya kulipwa haki zetu. Serikali pale itufanyie mpango wa maji, watu kule hawana umeme. Yaani nyumba ya mwisho umeme ni ya kwangu. Hata hivyo, Waziri Mkuu Majaliwa amemwagiza mkurugenzi wa TRC Mhandisi Masanja Kadogosa na serikali ya mkoa kutatua changamoto hizo mara moja. Ni ziara ya siku moja ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akikagua mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ambapo tunaambia kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kimeshakamilika kwa 80%. Hakika ni reli ya kisasa kweli kweli. Tunaambiwa hapa treni yake inaweza kutembea kilomita 160 kwa saa kutoka Ruvu mkoani Pwani. Adam Damian, Star TV.